69 Records. Previous on 69 Records. Nimekuja home. Nikajua wewe pale ninapoachana na wewe unarudi nyumbani. Lakini sio mbaya kwa sababu umekuja baridi. Ah, fresh mwanangu niambie. Alafu kingine nini? Ukimwona sio yani ni mapepe. Kwa hiyo ukimwona ni innocent, unajua? Ana mitazamo lakini innocent. Alafu msanii sasa ndio uzuri wake. Ah. Asa ndo mablaza main ndo wafai kabisa. Mimi ninachojiuliza kitu kimoja kwa. Kwa nini mimi lazima nifanye kazi hapa? Kwa nini nijiki ngangania hapa nini? Kinachi nipeleka na kumfanya mtu huyu wa maana wakati ananidharau ananifanya pimbi. Hey, inakuaje? Bwana mimi ndo niko njiani hapa nakaribia. Umesema umesimama sehemu gani? Hapa maeneo ya kulia huko ndo napotokea mimi. Ah, wewe ndo umevaa kofia nyekundu eh? Ah, usio. Mzigo unao hapo ama? Okay, basi poa. Na mziki natakiwa kukaza kutoka kukata tamaa ujisema ni kukaza kweli kweli sema na kitu kingine vitu vinakatisha kwa mida imeenda kichini abazi sasa hizi bwana au si mjomba vipi masaa manne wema kama kawaida na misa eh kama unateremka sasa wewe nakufananisha na nsela fulani nimealuka naye Mtwara. Ngamka tuswane. Enzi hizo mimi nina nyimbo yangu moja hii. Uko Mtwara. Sisi vijana kutoka na Nyambo. Tumetoka Mtwara mjini mpaka Magamene. Kutililika na basikeli. Tupe ripoti ya leo studio vipi hapa? Ni watu wasanii? Wote wasanii. Mnaonekana tusulezeni. Ni wasanii bwana tulezao kama mapapai. Kuwaka. Acha wewe. Papai ndio kidangalia. Sio kama ni papako meka. Alazingua wewe. Wetu mapapai. Sasa mjomba papai kivipi tena? Mbona hatukuelewi yani? Sura zinang'aa bwana. Anaanza kistastari. Mama hili bro. Kwao tunawaka sana wewe. Eh wa. Au sio? Na wewe unawaka kweli? Mjomba gani kweli? Umeona? Unajua mbona wengine wa sana wewe. Hakuna. Papai kama mtu. Eh wa. Nisikilizeni sasa. Ndio. Unajua mziki maisha eh? Kama kawaida mziki maisha naeleweka. Mziki kama kazi zingine. Umeona? Wewe unanielewa vizuri wewe. Kuelewa bana. Kwa maana tuko hapa. Ewa. Kati yenu hapa anaimba ipa hapo nani? Ndugu zangu, lengo la kuita kwenye kikao hichi kama mnavyofahamu tuna kazi nzito sana ya kufuatilia swala la kudhibiti uhalifu ambao naendelea hapa mjini. Eh? Mbona tatizo linazidi kuongezeka sana? Kila siku kila ujanja umekuwa mwingi. Eh? Watoto wa kiume na wa kike huwezi kumwamini mtu yote sasa hivi. Yeah. Uaminifu umekuwa. Yeah, sasa
Lengo la kuita hapa ndugu zangu ni kwa ajili ya kufuatilia ile issue ya Darling. Binti Darling, kama nakumbuka kesi ile ambayo tulishakutana mara ya mwisho. Ni yule binti ambaye anadili na biashara haramu. Madawa ya kulevya, ujanja ujanja wa mjini, ana magenge ya utapeli, ujangili, hadi ujambazi na information zake. Lengo la kuita hapa ni kuangalia namna gani tunafanya kumkamata, kumtia nguvuni. Japokuwa najua ni ngumu kumkamata. Sasa nataka tu discuss, tupeane ushauri. Ndio. Bwana, yule msichana Darling, yani ni mtata. Ndio. Afu mjanja mjanja sana. Sawa. Kwa hiyo ili kumkamata, sawa, na kumtia nguvuni, kwa maana lazima tuwe tuna mbinu madhubuti za kuweza kuhakikisha kwamba tunamkamata na tunamfikisha mbele ya sheria. Inakuwaje kadri? Zuka vipi nina msubiri awe nani atoke tu hivi mama akimaliza hapo kwao tunaingia. Ujomo mimi na mzuka kuingiza kazi nyingine. Kwanza ile kazi ya kukazi ya kwanza vipi unajua hapo? Unasikilize? Sijasikia. Mimi unajua niliingiza vocal tu ile kidogo afu sijasikia ile ma mix ngoleo napiga ndio. Sasa kuna kwa busy unafanya kazi, kazi ya nikali, kazi kali kushinda kwanza tena. Uko vizuri mlaza kwenye hiyo kazi lakini kazi nyingine najua uko vizuri kwenye kazi. Unajua na nimetembea ile sio kwangu. Nimepiga vitu mwenyewe na shangaa yani najiona kama Steve Wonder yani. Napiga vitu na kuaminia kazi ndio kwanza nisikiza na kusikiza kwa sababu lazima yani nitafute tena. Umesahau mara kwanza nilivyofanya? Sema nini, mbona unachelewa kutoka ndani? Vipi? Time inazungua. Mimi nashangaa sana muda wangu kifika tu hapa lazima tuingie. Yaani mtoka time ile tumekaa hapa toka out out time time inazungua. Hata sijui kingine kinachoendelea. Das. Ah. Sikani mwenyewe huyo hapa. Ah. Punguza mapepe mcheche ni so. Umebeba watu ya beba ndo ukikosa makinuta tutowaro ni so. Pale utakapoza bro. Ah. Mbona mzuka unayo hapo unachanganya naingia ndani leo natoka bwana kila nikijaribu kufanya kazi nimeweka sauti mara kwanza nimetia poko tena mara pili nimetia poko mara tatu naona zote azija ninashangaa tu mood ghafla nimetoka nasielewi biti kali mzuka tu mtoka kwenye mbele time wote tumekaa sisi tunawasikilizia mtoke ndani tulijua linakuwa nini hamna kitu chochote kilichofanyika bwana hata sielewi oi nakwaje nakwaje kaka bwana poa Fred ni aje na wewe umetoka kutoka ndani sijui unakuja kurekodi au ndo umeshagaili. Mambo ni aje? Mzuka. Baride mwanangu ni aje? Da shikopo mwanangu. Fresh. Mzigo uko wapi? Da mwanangu mzigo mimi kuna sehemu upo. Unajua mwanangu kibonge kifreshi kwa sababu mzigo mmoja hela ndefu mwanangu. Siwezi nikazula nao kiovyo. Ndio maana nimekulengesha katika mazingira kama haya. Au sio? Uko mwingi yani. Yaani mzigo kutosha. Mimi na kitu kingi hela. Ndio maana nimekusukuma mwanangu ujue mnyama mimi na kitu kingi hela. Basi poa. Nashukuru kwanza nimekuona kwanza hiyo. Alafu pili nitaongea kwanza na bosi wangu. Alafu tutayapanga. Kisha ukiona tu nakupigia simu, unajua nataka kujua ni mzigo kiasi gani unatakiwa. Mimi najua mshua lazima ataelewa kwa sababu mzigo wa maana mwanangu. Ni mwingi yani. Mzigo mmoja ambao yani da. Ila moja nzuri sana. Sina mwanangu tufanye hivyo serious. Unajua mwanangu ana harakati sana. Haina noma. Mimi nitakushtua. Basa, amna no. Fresh, amna no. Check him sure nini afu fresh. Amna no boy. Ah kuna watu hip hop na bana kubwa. Unaimba tu. Watu wa Bongo Flava. Ah Bongo Flava. Yeah. Hip hop. Bana. Ah chana hip hop. Wa hip hop wa kwa. Mimi mmoja napiga michano na mjomba. Na wewe? Mimi napiga Bongo Flava ni. Ya yeah, bana hapa R&B bwana. R&B. Sumu ya hip hop. Hapa ni hip hop. Ah, hip hop. Hip hop. Ndio michana. Jomba bado mtwali hivi. Bado mtwala. Alivisema michana mimi nikajua labda kundicheleani. Unaona? Ninachanganyikanyi ngani po kwenye industry. Mambo ya dini. Lakini ninajua mimi. Uone mbe hip hop. Ni hip hop. Unajua mimi manager wa studio eh? Haya. Wewe uone mbe muziki gani? Bongo Flava. Kwanza kutembea na chupa ya asali kwenye deji. Ah. Kuimba hivi. Tunalalamika. Kubana bana po. Kumegawanyika na unaemba ndwara. Tamu unajua sumu za walevo. Kuzungumzia kuza walevo. Mika ndo sisi yani kwa mzima hapa ni lazima ku. Eh wa. Sisi kizi kwa sababu. Wewe unaemba hapo eh? Ni hapo. Basi kaa pale. Wewe njoo.
Kuna nini tena? Ushirikiano na mwenzako bwana manager anaongea bwana. Bora msikilizeni wewe vizuri, tunajua ndio mpango mzima yeye tena. Unaona mwenzako alipokuwa na akili? Nilivyokuambia wewe ukakae pale, yeye ametoka mwenyewe hapa amekuja kukaa hapa. Bila kuambiwa. Kwa hiyo ndio kumaanisha watu wa hip hop sisi wa kofi atuelewi vitu vingi. Sikiliza una hela. Watu wa kofi kweli yani. Nisikilize. Ya manager. Maana. Umeona? Mkubali. Kwa mkubali kwamba nyinyi ndio. Mimi ndio paka mkubwa. Ni paka wadogo. Do. Sawa sawa, umo umo. Kwa paka kubwa akisema ninataka kuwanyonyesha watoto wangu. Na nyinyi mkubali kunyonya. Haina shida. Sio mbwa sawa kunyonya. Kama kunyonya tu fresh. Yaani hapa, yaani uwezi amini tunafika toka saa 2. Sasa hapa gari mwambani mwanangu. Atujalia hapa. Saa 2 usawa kwa 2. Haina ratiba. Ndio mnavyoni uzinyindi bwana. Ndio. Mtaka kupeni chance kidogo tuna nyinyi mnataka kutumia fursa hapo hapo. Kutaka kueleza yenu ya moyoni. Nyimu na moyo nyingi. Muda kaka. Poa basi mjomo. Muda. Moyo mateso tu mioyo yenu kwanza imetoboka toboka. Asante kwa hiyo. Imedofoka. Sema tu pezo habari zinataka kutupa mnao. Sikilizeni. Yeah. Nyimu na chane? Yeah, si ndio kwa hip hop michano ngumu kumeza. Kwanza mnajua bei ya hip hop? Hatujui, wewe ndio meneja studio. Bei ya hip hop imepanda kidogo kwa sababu nyinyi mnaviimba, mnatiti makelele. Makelele na malizi luku. Mjomba yule yake kwako. Mjomba kwako nasikia. Yaja studio za kutoka nini hiyo? Wasio hapa town. Hapa town. Wote duniani hadi kwa haraka. Tofauti iko wapi? Muuliza mmoja tu. Unamaliza kesi ya kwao. Alivyokwenda kwa haraka. Ah, meneja. Anakutana ndio kuchana bei. Tumuulize alikiba kwenda kwa. Hizo ni studio za mtu. Mimi mada yangu nimeshamaliza. Sawa. Lakini mimi niko naona. Unajua huyu msichana huyu darling, msichana mmoja mjanja sana, msichana mmoja hatari sana, umeona eh? Kwa hiyo wakati tunaliendelea ili jambo, tunatakiwa tufanye ili jambo kwa umakini sana, unafahamu eh? Kwamba tuliendelea ili jambo kwa umakini ili tuweze kumkamata kiurahisi, kwa sababu tumempa kazi mume wake, lakini yeye anabaki kuwa mumewe, ingawa tulijaribu kumtesa na nini na nini na nini, lakini huyu anabaki kuwa mumewe, anaweza kawa na siri kubwa ambayo anaweza asitoe. Kwa tuwe makini katika jambo hili ili tuweze kufanikiwa. Sawa, sasa nipata wazo moja. Siumize vichwa sana. Ulimtaja Edina, lakini kaona Edina kidogo kuna issue moja, unakumbuka kumaliza ya settlement tulimpa kufuatilia mambo ya bandari kule. Alishindwa ile yale makontena. Kwa kidogo ya Mage naye ana kama utoto wa sister do hivi watoto mjini. Sasa anyway, mimi nataka tukitoka hapa tukutana tena, kila mtu ame come up na idea zake strong, tukizunganisha kwa pamoja. Mimi siku zote naamini umoja ni nguvu, na hiyo ndio sera yetu sisi maofisa wa upelelezi. Umoja ni nguvu. Ukiwa na mawazo yako, ukiwa na mawazo yake, mimi kwa mawazo yetu, tukiunganisha tunapata kitu. Mimi nilikuwa nimeona huyu Edna Edna angetusaidia katika hili jambo. Huyu Edna. Oh, 69 Records.